Hii ni breaking news, yani taarifa zilizotufikia hivi punde kutoka katika ukurasa wa Boniface Mwabukusi wa Twitter ama X kwa sasa kama inavyojulikana. Boniface Mwabukusi ambaye ni rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS anaandika katika ukurasa wake wa Twitter akisema, nimepokea taarifa kuhusu kukamatwa na kutoonekana kwa vijana hawa katika kituo cha polisi Arusha au Usariva ilikodaiwa kwamba wamepelekwa. Wakili Mwabukusi anasema, nimezungumza na kiongozi wa chama cha mawakili kanda kaskazini, ndugu advocate David Shilatu, kufuatilia kwa haraka jambo hili kupitia viongozi wa chapter ya Arusha. Wakili Mwabukusi anasema, sanaa ni taaluma na ni njia halali ya kufikisha ujumbe na hatutarajii kuchukuliwa kuwa kosa la jinai, na hakuna sheria yoyote inayokataza wananchi kukosoa viongozi, kuwapenda au kumchukia mtu. Huo ni utashi binafsi wa mhusika. Wakili Mwabukusi anasema, tunalitaka jeshi la polisi kuwafikisha mahakamani mara moja au la, kuwapa haki yao ya dhamana iwapo wanatuhumiwa kwa kosa lolote, na kuwapa haki ya kuwasiliana na ndugu au mawakili wao. Anasema TLS inafuatilia jambo hili kwa ukaribu na kulipa uzito wa kipekee. BK Mwabukusi President ameambatanisha pia na picha ya hao vijana wachokonozi. Vijana hawa wachokonozi wana account katika YouTube channel wakijiita wachokonozi. Wanachambua mambo mbalimbali katika upeo wa juu. Nadhani lipo jambo ambalo limewagusa waliojiwekea kinga. Lakini Tadei Muhabula ametoa maoni yake baada ya andiko hili la Boniface Mwabukusi akisema, asante mheshimiwa wakili msomi kwa kuwahi kupaza sauti katika uovu huu unaoendelea juu ya watu wanaotoa maoni yao tofauti kwa serikali, kwa wenye mamlaka. Na baadhi ya wengine pia wametoa maoni yao akiwemo Chadema ni Imani anasema kwamba halafu watekaji wana bunduki ila nyie polisi wapiga doria mitandaoni. Makoti ya suti anasema tunahangaikia pia na kwenye vituo vya sungusungu. Huyu Mpawenimana Ge anasema ole wako, akiandika katika Isaya 33:1 anasema ole wako uharibuye ila hukuharibiwa, utendaye hila wala hukutendwa hila. Utakapokwisha kuharibu utaharibiwa wewe, na utakapokwisha kutenda kwa hila wao watakutendea hila wewe. Siku za watekaji zinahesabika mbele ya Mungu, anguko lao kuanzia juu ni kubwa. No peace no right anasema kwamba Mwabukusi, yani wewe huna tofauti na Mbowe, unaweza ukawasha moto kuiweka serikali tumbo joto. Wakiona umewaka sana wanakuita, wanakupa kibunda unanywea. Kwa Mdude ulisema TLS itaweka karamu chini, sijui iliishia wapi, ukaanza drama. Kwa hiyo wewe punguza maneno yasiyokuwa na vitendo vinavyoleta tija. Mr. Development anasema Mwabukusi, shida ilianzia hapa. Nchi yetu ina rais, viongozi wasiopenda kuambiwa ukweli. Ameambatanisha na picha akiweka asema kwamba hili ni deni la wanasiasa, si deni la taifa. Lakini pia ameweka asema pesa ya mkopo kujengea madarasa ni kupoteza pesa. Huyu Mr. Target anasema Mwabukusi, hali ni mbaya sana kwa sasa. Inawezekana watu wengi sana wamepotea.
Mbona watu wanakosa utu bila kujali kuwa yupo Mungu, au kuna binadamu amepewa mamlaka ya kutoa uhai kama sehemu ya adhabu? Kweli kila hatua ya maisha ni mtihani kwa mwanadamu, na kila mtu atavuna alichopanda. Moses Sushid anasema au nao wana madeni wamejiteka. Unlimited Mind anasema Mwabukusi, mimi nadhani ufike muda tuanze kuwatenga wote wanaohusika na haya masuala. Haiwezekani mtu kama Ben anaonekana ofisi ya Mafwele, alafu bado kuna watu wanamfuatilia mpaka leo. Mababu zetu waliowatenga watu waliokuwa wanazua taharuki kwenye jamii. Kwa nini sisi hatuitumii hii? John Sarun anasema Mwabukusi, uzuri moja kwa hawa watekaji. Waneshazoea maneno zenu wanasheria, wamezoea mahakama, wamezoea maneno za mitandao. Yaani kitambo ifike Tanzania tukajikomboa, ajuaye ni Mungu tu. Imagine polisi washasema hawahusiki na utekaji. Sasa wanakuaje mtu wako na silaha awavamie apate muda wa kwenda? Mwabukusi, huyu ni Mshua G27 anasema asante sana mheshimiwa. Hongera pia kwa ufuatiliaji kwa wakaribu. Hii nchi sasa wanataka kila mtu asiwe na mawazo mbadala, yani kila mtu awaze wanavyowaza wao. Warudi wakiwa salama, tunapenda jumbe zao. Those guys are intelligent, wanatupa madini sana. Huyu anaitwa Sue anasema nilijua tu hawa vijana watashikwa. Hii nchi bwana, hii nchi hii. Mwesige Dismas Kato anasema Mwabukusi, aise, hawa jamaa zetu mbona wanatoa elimu bila athari yoyote ile? Lage anasema Mwabukusi, kweli tumepatikana safari hii. Kipululu anasema Mungu ajalie kila nyenzo mtakazopita. Huyu mwingine anasema kama hawataki maoni tofauti waachie ngazi. Elijah anasema mpaka lini tutakuwa watu wa kuamuliwa uhai wetu na watu wengine? Kadogo Alphonse anasema Mwabukusi, Mungu akutunze baba, kiti chako unakitendea haki. Wakuteseka anasema this is too much brother, where are we heading? Mahmoud my broad anasema itakuwa wana madeni au wivu wa mapenzi. Gidben anasema asante sana mheshimiwa Rais Mwabukusi. Huyu mwingine anaitwa Mtoto Mwema anasema wenye akili hawatakiwi kwenye hii nchi, hao ndio viongozi wetu. Dumbi anasema itakuwa wana madeni. Travel Comfort anasema hii sasa too much. Frank anasema free them. Kapteni wa meli ya Sumu anasema kila mtu atanyooshwa kwa kiherehere chake. Hija msanii Tanzania anasema mimi sijaona makosa yao, wanavoitwa kistaarabu wakaelezwa makosa yao. Kama ni askari kweli natamani siku wajichanganye tu kwa raia. Huyu mwingine anasema anaitwa Mpusha anasema giza nene ni ishara ya pambazuko, japo ni giza linalotisha. Mungu tusaidie waja wako. Komatsu anasema hawa polisi wanatumia kulinda genge hili la CCM, siku zikinuka watajificha wapi? Ameeleza mambo mengi kadhaa ambayo ameandika hapo. Athman Chazi anasema mkishafuatilia basi mnaishia hapo. Siengo anasema Mwabukusi fire. Bufa anasema wanaendelea kufanya makosa yale yale yanayoamsha hasira za wananchi. Ethan Johnson anasema Unilever police station ni notorious. Chuchu Chamber. Fabrizio wa Bongo anasema hivi mkuu, mbona sakata la Mdude limezimika ghafla na ulisema kuwa unalifuatilia? Basi na hawa jamaa
watapotea kama alivyopotea Mdude. Malaika Mweusi anasema maoni ni mengi mtazamaji, katika ukurasa huu wa Twitter ama X wa Boniface Anyisire Mwabukusi, ambaye ni rais wa chama cha wananchi cha wanasheria Tanganyika TLS, yani Tanganyika Law Society. Mtazamaji, nawe unayo nafasi ya kutoa maoni yako katika jambo hili ambalo Boniface Mwabukusi anasema kwamba amepokea taarifa kuhusu kukamatwa na kutoonekana kwa vijana hawa katika kituo cha polisi Arusha au Saliva ilikodaiwa wamepelekwa. Hawa si wengine, ni vijana wanaojiita wachokonozi katika YouTube channel. Tafadhali, nawe unayo maoni ama nafasi ya kutoa maoni yako kupitia ukurasa huu wa Nyikani TV Africa, na wewe ni mmoja kati ya watu wa huru. Kikubwa tu usitukane. Karibu.